I've just met a refugee. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi yuko nchini Kenya kwa ziara ya siku 4 ambayo pia ameitumia kuadhimisha siku ya wakimbizi duniani. Jana Jumatatu ametembelea makazi ya wakimbizi ya Kalobeyei huko Kakuma kaskazini magharibi mwa Kenya, ambapo ametangamana na wakimbizi na jamii ya eneo hilo na kushiriki katika hafla kuadhimisha siku ya wakimbizi duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka Juni 20. Kauli mbiu ya siku ya wakimbizi duniani ya mwaka huu 2023 ni matumaini mbali na nyumbani, ulimwengu ambao wakimbizi wanajumuishwa kila mara. Grandi amesema anashukuru sana kwa nchini Kenya ambayo inachukua mbinu ubunifu kuwapa matumaini zaidi na fursa zaidi wanapokuwa mbali na nyumbani. Mtazamo wa Grandi unaihimiza nchi nyingi zaidi ulimwenguni kuiga mfano huo. Kenya, ambayo imehifadhi wakimbizi kwa zaidi ya miaka 30, inatazamiwa kuzindua sera bunifu na jumuishi kuruhusu baadhi ya wakimbizi na waomba hifadhi nusu milioni inayowahifadhi kufanya kazi na kuishi na Wakenya. Hii itafungua njia ya kujitegemea, kukuza uchumi wa ndani na kupunguza utegemezi wa misaada ya kibinadamu. Grandi amesema anaitumia ziara hii kuangazia ulimwengu mzima kwamba mengi zaidi yanahitajika kufanywa ili kutoa matumaini kama hayo, fursa na suluhisho kwa wakimbizi popote walipo na kwa muktadha wowote. Mkuu huyo wa UNHCR katika ziara ya siku 4 nchini humo atafanya mazungumzo ya ngazi ya juu na serikali ya Kenya kuhusu mbinu bunifu ya usimamizi wa wakimbizi nchini humo.